shida na vitu, kwa nini bado wanaweka msitizo wa wewe kutoa sadaka? Ndio hichi kitu ambacho nataka kuelewa mali hapa. Kwamba sukuma wote ambao Mungu anaweka ndani yako juu ya sadaka, si kwa ajili ya Mungu, wala si kwa ajili ya mtumishi, wala si kwa ajili ya kanisa, wala si kwa ajili ya madhabahu. Mungu anapoweka msukumo na marekezo ndani yako ya kumtolea yeye sadaka, ni kwa ajili yako binafsi. Sema kwa ajili yangu. Sema tena kwa ajili yangu. Kwa sababu Mungu ana njia nyingi za kutaka kuitetea kazi yake mwenyewe. Mungu ana njia nyingi ya kutaka kuitunza kazi yake mwenyewe pasipo hata wewe kuhusika. Jambo moja wapo au kitu kimoja wapo kitakachokusaidia kuvuka katika hizo siku za mateso ni aina ya sadaka ambayo wewe utamtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema utaniita siku za mateso na nitakuokoa. Katika kitu kimoja wapo ambacho Mungu atatumia kukuvusha katika hayo mazingira ni aina ya sadaka utakayomtolea.